Niache. Tell niache. Niache. Nakwambia niache. Wewe. Wewe. Eh? Wewe unakili wewe. Unakuja pale. Ah, tunanywa nini? Eh, fako. Sisi kumbe ule mwanaume ambaye mdogo wangu anakaa na mlilialilia, na wewe unamlilialia. Kweli? Ako. Eh? Yule nani amekwambia maneno ya uongo? Wako unamtakia nini ule mwanaume? Ana nini ule mwanaume? Mdogo wangu analia hapo hapo. Wewe hata unamtaka huyo huyo. Analia ni jana ume lenyewe libaya maskini ya Mungu. Yaani lipo kama unga wa sembe. Mimi najua watu hawatupendi. Hapa ni mapenzi yetu. Ndio maana wanakuja maneno ya uongo ili uniache mimi. Una akili kweli wewe? Ndio. Yaani mimi nimejitahidi niseme bwana, nikomae na maisha yangu kwa sababu yako na kufikiria wewe kanifuata zali. Nimeona niachane naye na dini na wewe vipi? Eh? Hazari wa watu maskini na nini amekosa nini? Kwanza mzuri. Mweupe, ana shepu, eh? Ana hela, alafu maarufu, alafu ana kizazi. Sasa sikia nikwambie. Kuanzia leo mimi na wewe. No ndoa? No love? No mapenzi. Sinifanyie. Sijui umenielewa? Sinifanyie hivyo basi. Sikuowi. Sinifanyie hivyo mimi. Sikuowi. Niache. Naomba niambie leo, naomba niambie, nakupenda jaja, nakupenda, kitu gani kinachokufanya usiwe na mimi jaja? Sitaki. Wewe ni nani unampiga demu wangu? Unampigaje mwanamke ambaye wa ndoto yangu mimi nampenda? Mimi mtu alwatani, maarufu mtau, unampiga demu wangu? Hujui kama huyu ndo ndoto yangu? Nyamaza hivyo hivyo. Mwanamke uko nani? Huu mwili ni wa kwake. Mwache apige popote anapotaka. Baba, piga. Nipige, yani nipige popote unapotaka. Piga. Nipige. Tunu. Nipige. Unataka kujua kwa nini sikupendi? Mchane. Karibu. Asante. Sasa hivi. Safi. Karibu. Nimekuta dada mzee. Ah, ndio yupo. Mama. Mama. Yaani wewe ukifua. Ah, kuna mgeni. Messi. Niambie da mzito. Karibu. Asante. Unazidi kunenepa. Si unajua chakula cha asili tena. Tena leo niliamka na uvivu kiasi kwamba kila ninachokifanya nakiona kizito. Mpaka huyu bwana nikamwambia afue mwenyewe leo. Kumbe kuna ugeni unakuja. Eh. Karibu sana. Asante. Messi. Abela. Unaweza ukawa unajiuliza maswali mengi sana kuhusu huyu kijana. Huyu kijana anaitwa Jaja. Wazazi wake walikuwa ni marafiki sana wakubwa na mimi. Tulikuwa tunaishi kama familia moja. Na tumeishi vizuri sana kipindi cha maisha yao. Paka pale Mungu alipowapenda zaidi na kuwachukua. Nami nikachukua jukumu la kumchukua Jaja na kuishi naye kama mtoto wangu wa kumzaa. Na Jaja. Naam. Huyu unayemwona ni mdogo wangu. Nilivyozaliwa mimi ndipo akafuata yeye. Lakini kwa kipindi kirefu sana nilikuwa siishi naye hapa. Yeye anaishi Mwanza kwa mama yetu mdogo. Na huko ndipo anapojipatia elimu yake. Kwa hiyo kwa kipindi hiki kifupi alichoona cha likizo akaamua aje kutusalimu. Kwa hiyo pia tutakuwa naye pamoja hapa nyumbani.
Sawa. Nashukuru kwa kufahamu. Ah, nashukuru pia kwa kufahamu mama mdogo. Hmm. Ushaanza kulegalega kula. Ushazoea misamaki ya kwenu Mwanza, eh? Hamna, nakula dada. Haya, nitaona mimi. Niambie mambo. Maana kuna kazi kidogo kilikuwa kinanisumbua mundani ila nimeshakimaliza. Niambie. Jaje bwana. Hem, acha kuniita mama mdogo. Usiniite mama mdogo bwana. Unajua jaje? Wewe ni kijana mzuri sana. Na unavutia pia. Moyo wangu unahisi nakupenda sana jaje. Yaani niko radhi unioe. Yaani moyo wangu unanisukuma nikwambie hiki kile ambacho ninachohisi. Ninahisia na wewe za kimapenzi. Please jaje. Nakupenda sana. Yaani siwezi nakupenda. Nilichokuambia hujanijibu, afu isitoshe unalia, sikuelewi. Una tatizo gani? Kamuulize mama, ndo atakwambia kila kitu. Kitu kimoja. Unajua kuna wakati unaweza ukajiona uko sahihi sana lakini kumbe haujui kama unakosea. Mimi nadhani nyinyi mnatenda kabla ya kufikiri. Lakini mngekaa mkatuliza akili zenu, mngefikiri kwanza alafu ndio mkatenda. Kwa nini mnapenda kumhukumu mtoto ambaye hana kosa la aina yoyote? Wenye kosa ni wazazi wake. Kwa nini nyinyi mnaamua kuchukua jukumu kama ila kujibebesha mizigo ambayo baadaye itakuja kuwagharimu katika maisha yenu? Hivyo mama unajielewa wewe. Yule goma alishawaka. Hizo taa nyekundu zime nini? Zimewaka taa nyekundu. Ile ni hatari, ni danger. Kashaungua na miwaya na mikila kitu afu mnaleta mbwa kijinga. Yule ni wa kumuondoa tu. Kwa sababu tuna mashaka hata nao mamanzi wetu. Anaweza kawa na wanamshobokea vile vile yani akapita nao alafu na zile tukaungua na hayo mawaya. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Hivi unajua hata wewe pia tunakuvumilia. Tunakuvumilia hata hivyo ulivyo muonekano wako peke yako. Haufai kukaa ulaiani. Pia na matendo yako yanadhihirisha kabisa hicho unachokifanya sio hichi. Huenda mengi nyuma ya panzia unayafanya. Ni kwa sababu gani tunakuvumilia? Ni kwa sababu tunawajua wazazi wako. Tumeishi nao vizuri kipindi kirefu tu. Leo wewe unakuja kuchukua unajibebesha jukumu ambalo kabisa unahisi baadaye litakuja kukupa matatizo, litakuja kukupa mitihani katika maisha yako. Hata nyinyi mna familia. Hebu jaribuni kuvaa hivi viatu alivyovivaa huyu mtoto. Alafu msikie ni kiasi gani huyu mtoto anaumia. Anajitahidi na nimemlea katika misingi ambayo hawezi kufanya hicho kitu nyinyi mnachokifikiria. Kwani mzito? Wewe kinachofanya umng'ang'anie yule kijana ni nini? Unajua sisi tulipewa jukumu hili la kummaliza muda mrefu sana. Sema sisi tumetumia ubinadamu. Sawa? Labda nikwambie kitu kimoja. Siku zote maji ufata mkondo.
kama wazazi wake waliweza kuwaambukiza watu virusi vya ukimwi, wakati wanajua kabisa kwamba wao walikuwa wameathirika, basi hata huyu kijana atawaambukiza watu hivyo hivyo. Kwa yeye namkatalia kwa sababu malezi niliyomlea najua mimi. Mimi pia ni mzazi. Na nina uchungu. Nipeni muda, nitaongea naye, nitaendelea kumfunza. Hili hapite katika misingi ambayo nyinyi mnaitaka. Mpeni nafasi nyingine ya kutimiza malengo yake. Kwa sababu yeye ni kijana na ana ndoto zake. Mpeni nafasi atimize hizo ndoto zake. Mzito, kaa ukijua uwalaza bila pesa, ujue hilo ni kovu. Sikiza nikwambie kitu wewe. Wewe mbona mtetea sana yule chali wewe, unampiga tantalila tantalila nyingi. Unamtaka nini yule? Na ulivyokuwa mnene yule akishaweka hapo goma kishachoma choma. Unakuwa mwembamba kama moja. Unasimama kama jiti. Sasa sikia nikwambie. Yaani si cha kufanya. Huyu leo lazima tumuue. Hiyo blood tunaimwaga chini. Tunamwaga damu chini. Tunamwaga damu chini. Chali yangu. Twenzetu. Mwanangu na miwaya, una viviu, una ukimwi. Ah, ewa lakini nikushukuru, una roho nzuri sana. Wanaume wengine ambao umanisamu kama wewe, wananeza tu. Lakini wewe hauna roho ya baba yako na mama yako. Eh bwana, mimi nisemi kwamba wewe ni mtu mwema. Wewe utaishi miaka 100 wewe. Tunu. Wewe sio mwanamke mbaya sana. Wewe ni mwanamke mzuri tu. Pia sio kama sikupendi, nakupenda sana. Lakini kitu ambacho sihitaji ni kukuharibia future yako. Na huyu jamaa anakupenda sana. Ila kitu ambacho mimi nashauri kabla ya kuoana, naomba muende mkapime afya zenu ili kujua hali yenu. Kuhusu mimi, naomba nisamehe sana. Sitoweza kuwa na wewe. Bwana, wewe ni una pepo inakuhusu. Lazima uende peponi. Sasa wewe. Hapo wewe sasa. Mwelewa vizuri? Hapo nikuone wewe na imani yako. Utabaki kuwa na yule ili upate virusi au utabaki na mimi ambaye sina virusi niko ngangali kinoma? Nitabaki tu na wewe. Dodo kwenye mwembe. Come in please. Thank you.